Utunzaji wa bustani ya kuishi, jinsi ya kuunda mbolea. Mboji inaweza kutumika kuboresha ubora wa udongo wako. Mbolea yako itaongeza rutuba na vitu vya kikaboni kwenye udongo wako na kusaidia mazao yako kukua vyema. Ukubwa wa rundo la mboji ni mita 2 kwa mita 2 kwa mita 2. Ukubwa wa chini uliopendekezwa ni mita 1 kwa mita 1 kwa mita 1. Marundo madogo ya mboji huchelewa kuoza. Rundo lako la mboji liwe katika eneo linalofaa na ikiwezekana karibu na shamba lako, ambapo itakuwa rahisi kuongeza taka za shambani na kutumia kazi kidogo kusogeza mboji unapotumia shambani. Siku yoyote ni nzuri ya kuandaa rundo lako la mbolea, lakini wakati mzuri wa kuanza ni msimu wa mvua. Msimu wa mvua utamaanisha kuwa kuna mimea mingi ya kijani kibichi inayopatikana. Nyenzo za mmea hutoa chanzo cha kaboni. Mbolea ya wanyama au mimea ya mikunde hutoa chanzo cha nitrojeni. Maji, oksijeni, joto, shinikizo la hewa vinavyotolewa na uzito wa udongo na viumbe wadogo husaidia kutengeneza mboji. Anza rundo la mboji kwa kutengeneza safu ya msingi ya kina cha sentimita 15 hadi 20. Ili kutengeneza tabaka hili, unaweza kutumia nyenzo tambarare kama vile miche ya mahindi, mabua ya mahindi au matawi madogo. Safu ya msingi inaruhusu hewa kuingia kwenye rundo la mbolea. Ifuatayo utahitaji safu ambayo itatunza nyenzo nzuri za udongo zisiende kwenye safu ya msingi. Ili kufanya hivyo, weka majani ya ndizi, majani ya kabichi au karatasi juu ya safu ya msingi. Tena utahitaji kuongeza sentimita 25 ya mimea. Hii inaweza kujumuisha nyenzo za mimea kama vile uoto wa kijani, nyasi kavu, majani au kitu chochote kinachoota. Tunaita hii chanzo cha kaboni. Mara baada ya kutumia vifaa hivi vya mimea, basi utahitaji kumwagilia kwa kutumia kinyunyuzio au chombo kingine cha maji. Kisha utahitaji kuongeza sentimita 5 za samadi ya wanyama au mimea ya mikunde kama vile maharage au njegere. Safu hii itatoa nitrojeni ambayo hutumika kama mafuta ambayo huchochea utendakazi wa bakteria na kuanza mchakato wa kuoza. Kisha ongeza sentimita 5 ya udongo ili kutoa uzito, shinikizo la hewa na chanzo cha viumbe wadogo kwenye rundo la mboji. Unaweza pia kutumia udongo wa mchwa. Kuongeza safu ya mabaki ya jikoni, majivu au maganda ya mayai kutaongeza zaidi hatua ya bakteria kwenye rundo la mboji. Usitumie sehemu za wanyama, damu au mafuta ya wanyama kwenye rundo lako la mboji, kwani zitavutia panya na wanyama wengine. Daima mwagilia kila safu mpya unayoongeza kwenye rundo lako la mboji. Endelea kuongeza safu za mimea na samadi ya wanyama ikifuatana na safu ya udongo juu hadi rundo ifikie urefu unaotakiwa. Kamilisha rundo la mboji kwa kumwagilia na kuongeza safu ya matandazo kama vile vipande vya nyasi au mashine ya mahindi. Unapaswa kuchimba mtaro kuzunguka msingi wa rundo lako la mboji ili maji ya ziada yaweze kumwagika bila kubeba virutubisho mbali na rundo. Katikati ya rundo la mboji ndipo muozo unapoanzia na ndipo mboji ya kwanza itakuwa tayari kuvunwa. Mirundo ya mboji kwa kawaida itapasha joto hadi nyuzi joto 65 katikati ya rundo. Ili kuona ikiwa muozo unafanyika, ingiza tawi dogo la mti au fimbo ya chuma katikati ya rundo kwa dakika chache. Wakati tawi limeondolewa, ikiwa uozo unatokea, fimbo itakuwa na joto ukigusa.
Kiwango cha uozo huathiriwa na joto, unyevu, ukubwa au aina ya mimea, na mara ngapi rundo huchanganywa au kugeuka. Ikiwa unaweka rundo la unyevu, uozo utatokea kwa kasi zaidi. Ikiwa hakuna mvua, unapaswa kumwagilia rundo lako la mboji mara 3 kwa wiki. Kukata au kupasua nyenzo za mimea huharakisha uozo. Kugeuza na kuchanganya rundo la mboji mara 1 kwa wiki unaweza kusababisha mboji kukomaa ndani ya wiki 6 hadi miezi 2. Kadri unavyogeuza rundo ndivyo itakavyooza haraka. Njia rahisi zaidi ya kugeuza rundo la mboji ni kusogeza rundo karibu na eneo lake la asili, ukiweka nyenzo zilizooza za rundo ndani na kuacha nyenzo zilizooza zaidi nje. Mbolea iliyokomaa ni kahawia, iliyokolea au nyeusi, na muundo uliovunjika na harufu nzuri. Ukiamua kutogeuza au kuchanganya rundo lako la mboji, itatengeneza mboji iliyokomaa ndani ya miezi 6 hadi mwaka 1. Mboji inaweza kuhifadhiwa bila kupoteza thamani ya virutubisho. Weka kiwango cha unyevu wa mboji chini, funika rundo kwa matandazo au nyenzo nyingine. Sio tu kwamba mboji itaongeza mavuno yako, ikiwa una mboji ya ziada inaweza kuuzwa kama chanzo cha mapato. Wakati mimea inakuwa, huondoa virutubisho kwenye udongo. Kutumia mboji uliotengeneza hurejesha rutuba kwenye udongo, na hivyo husababisha kuongezeka kwa uzalishaji wa mimea.